Ninawasalimu ndugu katika jina la Yesu. Mahali popote mlipo, ninajua ya kwamba siku hizi watu wana kuwa nyumbani kila wamoja katika nyumba zao. Lakini basi hatuko sisi wenyewe. Tunashukuru ya kwamba tumeamuka sisi wote vizuri. Ninaamini ninyi pia mko salama. Tunataka kuendelea na neno la Mungu kama vile kawaida. Acha tusome neno la Mungu katika Injili ya Luka. Ni sura ya 24 na mstari wa 49. Injili ya Luka 24 mstari wa 49. Biblia inasema, "Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata muvikwe uwezo utokao juu." Akawaongoza mpaka Betania, akainua mikono yake akawabariki. Ikiwa katika kuwabariki, alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Amena. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaliombea neno lako. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu kuzungumuza na kila mmoja. Asante kwa sababu Roho wako atatuongoza kunena. Asante kwa sababu Roho wako Mtakatifu atatuongoza kusikia neno lako. Kwa sababu neno lako linaleta uzima katika maisha ya wanadamu. Ninaombea msikilizaji, ninaombea kila atakayetufuata. Asante kwa sababu wewe ni pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu tunaomba. Acha nikukumbushe kidogo kuhusu yale tumezungumuza juma iliyopita. Niliwaambia ya kwamba tunakuwa katika period ya siku 40 baada ya ufufuo. Kwa nini Yesu aliendelea kubaki hapa duniani baada ya ufufuo? Tulisema maneno kama 3 ama 4. Kwanza alikuwa katika matayarisho. Alijua ya kwamba anataka kuacha daraka kubwa kwa mtume wake. Ile daraka ambayo alikuwa nayo hapa duniani, na ilimubidi kwanza awatayarishe kwa ile kazi ambayo anataka kuachia. Jambo moja alitaka kufahamu, kuhakikishia kwamba hajaendelea kubakia kaburini, lakini amefufuka na yuko hai. Na jambo la pili, aliwafunza neno. Alitaka wajue neno kwa sababu hii ndiyo ambayo watatumia katika kuwavua watu. Na jambo la tatu, alitaka kuwafanya mashahidi wa mambo yote, ufufuo, kifo chake na ufufuo wake. Hiyo ndiyo ilikuwa lengo kubwa zaidi la Yesu kuendelea kubaki nao muda wa siku 40. Na jambo la 4 ambalo tuliongea ni ahadi. Hii ahadi ambayo aliwaambia wasiende, wangoje kwanza. Ahadi ya Baba ambayo wamesikia kwake akiwaelezea ya kwamba Baba atawatumia, mpokee kwanza uwezo utokao juu. Hii ndiyo nataka tuzungumuze leo. Ahadi ya Yesu Kristo ambayo aliwaambia, ingawa alikuwa amekwisha kuonekana kwao mara kadhaa, na ingawa alikuwa amekwisha kuwafunza neno, na hata Biblia inasema akafungua akili zao wakaelewa na maandiko. Kweli alijua ya kwamba haya maandiko matakatifu ndiyo Injili, ndiyo watatumia kwa kuweza kuvua watu. Sababu aliwaita kwa lengo la kuvua watu. Walikuwa wavuvi wa samaki, lakini aliwaita kusudi waweze kuvua watu. Na ingawa alikuwa amekwisha kuwafunza, Biblia inasema akafungua akili zao wapate kuelewa na maandiko. Lakini aliona kuna jambo la muhimu tena ambalo ni lazima wapokee, wangoje kwanza ahadi ya Baba ili waweze kufaulu kwa hiyo kazi. Tukisoma katika
Injili ya Yohana sura ya 14 na mstari wa 15 hadi 20. Yesu anawaambia ya kwamba, naambia wanafunzi wake, mkishika amri zangu na mimi nitamuomba Baba, naye atawatumia msaidizi mwingine ambaye atakaa nanyi hata milele, ambaye ni Roho wa kweli. Ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni na haumjui, lakini ninyi mnamjua. Anakaa kwenu na atakuwa ndani yenu. Huyu ndiye ninataka tuzungumuze, wandugu, msaidizi ambaye ni Roho wa kweli, ambaye atakaa nanyi hata milele. Yesu aliona kwamba ni lazima wapokee huyu msaidizi, huyu Roho wa kweli aonekane katika maisha yao. Huyu ndiye atawasaidia, huyu ndiye atawaongoza, huyu ndiye atawawezesha kufanya chochote ambacho wanafanya. Najua katika ulimwengu kuna maroho mengi ambayo inadanganya watu, ambayo inaongea na watu, ambayo inazungumza na watu, lakini huyu ni Roho wa kweli. Yesu anasema ni Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa maana haumuoni wala kumtambua, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu na atakuwa ndani yenu. Roho Mtakatifu, huyu ndiye ambaye alitaka abaki nao, ambaye atawasaidia katika mambo yote. Ni Roho wa kweli, ni Roho wa Mungu, Roho wa kweli, si roho wa upotovu. Roho zingine ambazo zinapotosha watu. Kuna maroho ambayo inapotosha watu. Kuna maroho inazungumuza na watu. Kuna maroho ambayo inaweza kukuongoza katika mambo mabaya, lakini huyu ni Roho wa kweli ambaye anaweza kusaidia, ambaye anaongoza, ambaye atatumia watu kufuatana na sawasawa na neno la Mungu. Tukiendelea kusoma aya ya 18, Yesu anawaambia hawa wanafunzi wake, anasema, sitawaacha ninyi yatima, bali nitarudi tena, nitakuja tena kwangu. Bado kitambo kidogo ulimwengu haunioni, lakini ninyi mnaniona, kwa sababu mimi niko hai na ninyi mtakuwa hai pamoja na mimi. Unajua, wakati alipomaliza kazi alienda mbinguni. Tumesoma ya kwamba aliwapeleka katika mlima wa Betania, akainua mikono yake akawabariki, na baada ya kuwabariki akanyakuliwa, akatoka pamoja nao. Katika Matendo ya Mitume sura ya 1 na haya ya 9 hadi 10, huyu mwandishi amesema ya kwamba walipokuwa wakitazama juu, kuna mashahidi wawili walitokea wakati huo Yesu amepanda. Wakawaambia, ninyi wanaume wa Galilaya, vile mnavyomuona Yesu akienda, vivyo hivyo ndivyo atakavyorudi tena. Tuna ahadi ya kwamba atarudi tena hapa duniani. Yesu atarudi kulichukua kanisa lake, kuchukua wale ambao wamemngoja, kuchukua wale ambao wanamwamini. Ndio maana alitaka wangoje kwanza, wasiendelee na kazi kabla hawajavikwa huu uwezo utokao juu. Yaani ni Roho Mtakatifu ndiye atawawezesha kufanya chochote ambacho watakachokifanya. Sura ya 16 na haya ya 7 tunasoma hapo, Biblia inasema hivi, yafaa niende ili msaidizi akuje, na atakapokuja atahakikisha ulimwengu kwa mambo matatu. Najua lengo la Yesu Kristo, huyu Roho Mtakatifu, ni yeye ambaye ataweza kubaki katika kanisa, ni yeye ambaye ataweza kubaki akiongoza wa kanisa lake hapa duniani. Alisema atahakikisha ulimwengu kwa mambo ya dhambi, atahakikisha ulimwengu kwa mambo ya haki, atahakikisha ulimwengu kwa mambo ya hukumu. Roho Mtakatifu anapokuja
anazungumuza na watu, anazungumuza na kila mmoja mahali popote ulipo. Unajua wakati wa Agano la Kale alikuwa pamoja na wale wa zamani, alikuwa akitumika nao, lakini hakukuwa ndani yao. Lakini wakati wa Agano Jipya, Roho Mtakatifu aliingia ndani, anakaa ndani ya kila Mkristo. Kila Mkristo, kila anayemwamini Yesu Kristo anastahili kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yake, kwa sababu huyu ndiye atakuwa kiongozi, huyu ndiye atatusaidia, huyu ni msaidizi. Na Yesu anasema ya kwamba yafaa niende kusudi huyu msaidizi akuje, na huyu atawahakikishia katika mambo haya. Atahakikishia ulimwengu kwa dhambi. Wakati unatenda dhambi, Roho Mtakatifu anakuambia, anakuzungumuza, anakuambia kwamba umetenda jambo mbaya. Mahali popote ulipo, yeye akiwa ndani yako, atakuwa na wewe mahali popote ulipo na kwa nyakati zozote. Hata ukienda mahali, iko pamoja na wewe. Ikiwa ni mchana, ikiwa ni usiku, iko pamoja na wewe. Ukiwa kwa gari, iko pamoja na wewe. Mahali popote ulipo, kwa sababu iko ndani yako. Na huyu atakuwa akikusaidia katika mambo mengi. Biblia inasema ya kwamba atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Atahakikishia ulimwengu kwa dhambi, kwa sababu ulimwengu hawakuweza kumwamini Yesu Kristo. Na huyu ndiye anaweza kukuonyesha kwamba unafanya jambo mbaya. Kuna wakati mtu anatenda dhambi pasipo kujua, lakini Roho Mtakatifu anakuambia kwamba hili jambo unafanya ni mbaya. Maroho inaongoza mtu kufuatana na hisia za mwanadamu. Maroho zingine za kawaida zinakuongoza kufanya jambo sawasawa na mapenzi yako. Lakini Roho wa kweli, yeye anaongoza watu kufanya mapenzi ya Mungu. Haende kinyume cha neno la Mungu, haende kinyume cha mapenzi ya Mungu. Anaongoza kufanya yale unataka. Biblia inasema ya kwamba kwa dhambi, kwa sababu hawakumwamini, atahakikishia ulimwengu kwa wale ambao hawakumwamini kwamba wanaishi katika dhambi. Na kwa haki anatujulisha ya kwamba hakika Yesu ameshinda, kwa sababu ameacha ulimwengu na amerudi mbinguni. Kwa hukumu ni kwa sababu yule mwovu tayari amekwisha kuhukumiwa. Hapa Biblia inasema ya kwamba amwaminie mwana ana uzima wa milele. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kazi ya Roho Mtakatifu, Yesu alitaka kwanza wanafunzi wavikwe hizi nguvu, wajazwe na Roho Mtakatifu ili waweze kufaulu kufanya kazi yake. Sababu pasipo Roho Mtakatifu, pasipo Roho wa kweli, yeye ni wa kweli, hawezi kukuruhusu kuenenda katika mambo ya ufisadi, mambo ya uongo, mambo isiyo sambamba na neno la Mungu. Yeye anataka tuenende katika kweli, kwa sababu yeye ni kweli. Katika aya ya 13 tukisoma katika kitabu hii ya Yohana sura ya 16, Biblia inasema hivi: lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Sababu atanena kwa mambo yajayo, na atawapasha kwa mambo yale ambayo mimi nimewaambia. Atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Huyu ni kiongozi. Wapendwa, acha niwaambie kwamba ni vizuri kuongozwa na Roho wa Mungu. Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 na haya ya 14, Paulo anasema ya kwamba wote wenye kuongozwa na Roho wa Mungu, hao ndiwe wana wa Mungu. Kama hatuongozwa na Roho wa Mungu, basi tunakuwa wana wa wengine, wana wa Mungu wa dunia hii. Sababu Mungu wa dunia hii anafanya kazi pamoja na ulimwengu. Yeye ni Mungu wa ulimwengu na anafanya kazi akitafuta kupotosha watu. Najua wakati huu ni wakati mzuri sana ambao tunaweza kushirikiana na Roho wa Mungu. Tunaweza kuwa katika hali ya maombi, tunaweza kuwa katika hali ya kusoma neno la Mungu na kuweza kusikiliza Roho Mtakatifu ananena nini katika maisha yetu. Wakati unakuwa katika nyumba, najua ndugu yangu, Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe.
Usiwaze kwamba uko peke yako, lakini Roho wa Mungu iko pamoja na wewe, atakusaidia kukuelewesha katika mambo yale ambayo unahitaji kuyafanya. Biblia inasema ya kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, na hata mambo yajayo atawapasha habari zake. Roho Mtakatifu anatukumbusha ya kwamba tunaishi katika ahadi. Kuna ahadi ya Mungu ambayo amesema, kuna ahadi ya Yesu Kristo ameacha ya kwamba atarudi tena. Ni lazima tuwe tayari kungoja hiyo ahadi, siku ambayo atarudi, siku ambayo atakuja, akute uko tayari. Tujitayarishe tukiongozwa na Roho wa Mungu, tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Hii ahadi ya Yesu Kristo ngari inaendelea hata vizazi katika vizazi. Haijakuwa ni wakati mmoja tu. Kuna wale wanasema ya kwamba eti Roho Mtakatifu ameshuka mara moja tu wakati wa Pentekoste, lakini hiyo si kweli. Roho Mtakatifu ni ahadi ambayo itaendelea wakati wote. Kanisa la Kristo lingali hapa duniani, ngali itaendelea kuwashukia wale ambao wanangoja. Ni vizuri tungoje huyu Roho wa kweli ambaye atatuongoza. Acha tuone katika waraka wa Mtume Paulo sura ya 8, tuone anasema nini kuhusu habari ya huyu Roho wa Mungu ambaye alisema tungoje kwanza tuvikwe huo uwezo utokao juu. Hizi ni nguvu ambazo zinawezesha kila Mkristo. Ni mwalimu mkubwa sana ambaye anafundisha kila anayeamini, kila anayemjua Yesu Kristo. Kinyume cha hayo ni mambo ambayo si kweli, si halali. Lakini tukiongozwa na Roho wa Mungu, hapo tunatenda sawasawa na mapenzi yake. Warumi sura ya 8 na mstari wa 20 na chatuone hapo mstari wa 26. Biblia inasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Amena. Unajua huyu ni Roho wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba yeye, kuna mara tunaomba, kuna mara tunatenda. Mwanadamu hali yake kila mara anatenda sawasawa na mawazo yake, ama kwa akitamani yale ambayo anataka kwake atendewe. Na hata katika maombi yetu mara nyingi utakuta tutaomba tukisisitiza sana kufuatana na yale ambayo tunatamani, yale ambayo tunataka Mungu atutendee katika mapenzi yetu sisi wenyewe. Lakini inawezekana yale ambayo wewe unataka Mungu akutendee si mapenzi ya Mungu. Sababu Mungu anaona mbali sana na mawazo yako. Anajua yale ambayo itakufaa. Anajua yale ambayo itakufaa katika maisha yako. Na kwa sababu ya hiyo ni lazima tungoje ama tuombe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Yesu alipoomba, yeye hakusema kwamba mapenzi yangu ifanyike. Aliomba mapenzi ya Baba ifanyike. Sababu alijua ya kwamba mapenzi ya Mungu ndiyo yenye kuwa na maana zaidi. Na sisi tunapoomba, Biblia inasema ya kwamba huyu ni msaidizi. Ni kweli ni msaidizi. Mungu alimtuma kwamba awe msaidizi, atusaidie katika mambo yote yale ambayo hatuweze. Hata wakati tunapoomba, Biblia inasema Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu. Udhaifu wetu ni gani? Udhaifu wetu ni wakati tunaomba tukifuatisha hisia zetu, tukifuatisha nia zetu. Lakini yeye anasema hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatuombi, hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Sikia ndugu yangu, mara nyingi tunaomba sawasawa na mapenzi yetu, lakini wakati tunaomba kinyume cha mapenzi ya Mungu, hapo Roho sasa anatusaidia. Biblia inasema anatusaidia, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye
akichunguza mioyo ajua nia ya roho ilivyo. Kwa kuwa ajua nia ya roho ilivyo. Yeye huyo anajua. Biblia inasema ya kwamba anaona mawazo ya mwanadamu toka mbali. Kabla hujasema, kabla haujaongea, tayari amekwisha kujua unatamani nini, unataka nini. Huyu roho wa kweli, huyu ndiye msaidizi wetu. Huyu ndiye anatuongoza hata katika maombi. Nashangaa kusikia hata anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Anasikia uchungu wakati tunaingia katika mapenzi yetu na kuomba tofauti na mapenzi ya Mungu, na kuomba tukifuatisha hisia zetu. Yeye anaugua, anasikia uchungu, lakini anatuombea kwa sababu anajua nia ya roho jinsi gani ilivyo. Roho Mtakatifu anajua nia ya roho jinsi ilivyo. Ndiyo maana Paulo anasema hapa kwa haya ya 14 katika sura hii ya 8. Yeye anasema kwa haya ya 14 anasema hivi katika sura hii ya 8. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warithi sawasawa, tu warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja na yeye. Hii ni kweli wa ndugu ya neno la Mungu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warithi pamoja na Kristo. Ni kwamba roho wa Mungu, huyu Roho Mtakatifu, huyu ndiye ambaye, hii ndiyo kisa zaidi kimefanya Yesu anawaambia msiende mara moja, ngojeni katika mji, mngoje ahadi ya Baba ikuje kwenu. Hapo ndipo mtafaulu kwenda kufanya kile kitu ambacho nataka kuwaachia. Unajua, tunapohubiri Injili ama tunapokuwa Wakristo, inabidi tufanye hatua ya kutafuta uongozi wa Roho Mtakatifu. Kila Mkristo inakubidi ufanye hatua ya kutafuta uongozi wa Roho Mtakatifu. Sababu kila jambo ambalo tunafanya, inawezekana kila jambo ambalo unafanya, wewe unaweza kuzania kwamba unatenda vizuri, unaishi na wengine vizuri, lakini Roho anakuzungumzia. Tunaweza kuwa na mioyo migumu. Huyu ni msaidizi wetu ambao tumepewa na Mungu, aweze kutuongoza, aweze kututia kwenye kweli yote. Kweli yote ni gani? Ni kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ni kuenenda katika kicho cha Yesu Kristo. Ni kujua kutii, ni kujua kunyenyekea, ni kujua kufanya mapenzi ya Mungu. Huyu Roho Mtakatifu ni yeye peke yake anaweza kukusaidia. Najua hata wakati unaweza kutenda jambo mbaya, kama wewe ni Mkristo, huyu Roho Mtakatifu hakose kukuelezea kwamba jambo hili ni mbaya. Unaweza kuwa na moyo mgumu wa kuendelea kutenda mambo unayotaka peke yako, lakini bila shaka anakuambia kwamba jambo hili unatenda ni mbaya. Na ni lazima tujue kunyenyekea, ni lazima tujue kutii, ni lazima tujue kutafuta uongozi wa Roho Mtakatifu. Hapo ndipo tutakuwa katika mapenzi ya Mungu. Sababu ametuachia Roho Mtakatifu kama kiongozi katika maisha yetu, kama msaidizi ambaye atatusaidia katika maisha ya Ukristo hapa duniani. Wandugu, ni furaha kubwa ikiwa tutajazwa na Roho Mtakatifu. Ni furaha kubwa ikiwa tutaongozwa na Roho Mtakatifu. Kanisa la Yesu Kristo tukiongozwa na Roho Mtakatifu, hapo sasa tunakuwa katika mapenzi ya Mungu. Hapo sasa tunakuwa wana wa Mungu. Hapo ndipo tunakuwa wana wa Mungu tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Huyu Roho wa kweli, sababu yeye ni Roho
wa kweli, ni kiongozi, ni mwalimu, ni mkufunzi. Anajua kufunza sana. Mahali popote ulipo, anakufunza, anaongea na wewe, anaongea na mawazo yako, anaongea na moyo wako. Anajua jinsi gani nia ya mwanadamu ilivyo. Anajua nia yako jinsi gani ilivyo. Nyenyekea sana chini ya mapenzi ya Mungu, ili uweze kujazwa na Roho wa kweli. Ili huyu Roho wa kweli akae ndani yako. Ili Roho wa kweli azungumuze na wewe. Huyu Roho wa kweli aongoze maisha yako. Sababu kila mara mambo inaenda vibaya ni kwa sababu hatukubali kuongozwa na huyu Roho wa kweli. Lakini kama tunakubali kuongozwa na huyu Roho wa kweli, tutaenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hapo sasa tunaonekana tuko wana wa Mungu, na tunaonekana wana wa ahadi, na tunaonekana warithi pamoja na Kristo, kwa sababu anakaa ndani yetu. Katika ile sura ya 19 na haya ya 33, Biblia inasema hivi, nimewaambia hayo ili muwe na amani, nami muwe na amani yangu. Ulimwengu una dhiki nyingi, ulimwengu una mambo mengi, lakini jipeni moyo, kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwengu una dhiki nyingi, ulimwengu una vikwazo mingi, lakini Yesu ameshinda ulimwengu. Na roho wa kweli katika moyo wako, katika maisha yako, utashinda ulimwengu. Hutashinda kwa nguvu zako wenyewe, lakini pamoja na Roho wa Mungu, pamoja na Roho wa kweli ambaye anakaa ndani yako, hapo sasa utashinda ulimwengu. Hizo dhiki nyingi ambazo tunaishi kwa adho, lakini tukiongozwa na Roho wa kweli, atatuwezesha kushinda ulimwengu. Atatuwezesha kupiga vita ya yule mwovu ambaye anapigana nao katika kanisa lake. Acha nikuombee ndugu, tuombee neno lake ili liweze, Roho Mtakatifu aweze kuendelea kuwa mkufunzi wa kila mmoja wetu. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa asubuhi njema. Tunakushukuru kwa neno lako ambalo linaleta uzima katika maisha ya mwanadamu. Asante kwa yeyote ambaye ametusikiliza. Asante kwa sababu ahadi yako ni kwamba unakesha juu ya neno lako ili uweze kutimiza kile ambacho umelituma. Hakuna kingine isipokuwa zile roho ambazo ziko katika hali ya upotevu. Baba, ninakushukuru kwa sababu Roho wa kweli ni mwalimu ambaye anafunza kila mmoja wetu. Asante kwa sababu tutaendelea kufunzwa na yeye. Wema wako na utukufu wako Yesu Kristo uendelee kuwa mahali popote. Uendelee kuwa pamoja nasi. Ni katika jina lako tunaomba. Amen.